Afadhali futa kila kitu wasije wakajua ukweli. Mtazamaji, hiyo ni barua ambayo kulingana na Dennis Itumbe waliikuta kwa senior wa KRA ambaye aliacha kazi wiki ambayo ilipita. Kulingana na Dennis Itumbe anasema kwamba alipata hiyo barua kwa ofisi yake, lakini pia akasema kwamba kuna documents za kutosha kuoneshana nani ambaye alikuwa ameandika hiyo barua. Kwa hivyo very soon watakuja kujua kweli. Kuna fahamu kwamba wiki ambayo ilipita ilisemekana kwamba na baadhi ya viongozi ambao walikuwa katika serikali ya Uhuru Kenyatta ambao walikuwa wanalipa ushuru, lakini pia wana reverse hiyo pesa ambayo ni ya kulipa ushuru. Lakini sasa hiyo ndio ikafanya baadhi ya viongozi wa KRA wakaweza kuachishwa kazi wiki ambayo iliweza kupita, akiwemo senior wa. Lakini kulingana na Dennis Itumbe, mtazamaji, anasema kwamba watakuwa wanakuja kueleza kila kitu ambacho kilitokea, kwa sababu tayari wako na documents za kutosha kuoneshana nini ambacho kilikuwa kinaendelea katika ofisi za KRA hapa nchini Kenya. Na akasema kwamba kulipa ushuru ni kujitegemea.